Mwalimu wa Math. Jambo mwalimu. Mwalimu, mimi nimefurahi tu. Mimi ni mzima kama area of a trapezium. Sasa najua nakuambia as in now, natumia maneno za hesabu kwa sababu sasa hakuna mali nazitumia. So at least nikiongea na wewe ndio unaelewa. The circumference of radius. No, mwalimu, mimi sina ubaya. Yani, anyway, uko aje mwalimu? Mimi niko poa kabisa. Niko mzima kabisa, ndio naona siku imeisha. Kabisa imeisha vizuri. Yeah, sasa. Pi r square. No, mwalimu, mimi nakwambia tu hivyo kwa sababu sasa unajua mimi situmiangi hizo vitu kwa maisha yangu anyway. Sasa sitaki masomo yangu yonekani ilenda tu bure. Unaona? Avogadro's constant. Matrices. Sasa, at least tuongee na wewe. Ndiyo ni kumbuke hizo vitu. Unaona? A plus B is equals to C. No, mwalimu, mimi school fees yangu sitaki yonekani ilenda tu bure. Shule nilimaliza. But sasa hizi vitu sijui tu zinanisaidia aje. Cause kama ni pesa mimi uhesabu tu 1, 2, 3, 4, 5. Kama ni mgetufunza tu addition, multiplication, subtraction, hizo. Lakini hizi matrices sasa. Hakuna mtu anakupeanga pesa na matrices. No. Anyway, mwalimu, sasa ndio nimekumbuka. Kwa geometrical set kulikuanga na kitu na miguu mbili hivi na kakichwa, alafu kwa hizo miguu kuna tushindano. Ni divider. Yes, sasa hiyo divider mko aituambia ati nini ndio ilikuanga husband. Ndio bwana kwa hiyo geometrical set. Si ndio sasa kama kuna bwana, si pia kuna mke. So mke ni hii nyingine ilikuanga na mguu moja na kashindano kichwa. Alafu kwa hii mguu ingine haiko full. Iko na kashimo. So, siji kama una get. So, wako kashimo, ndio tukua tunaeka pencil. Ndio tunaeka penseli, una draw nayo. So, kumbo kifunika set. Anyway, nilikuwa nataka tu kukuambia. Mbona mku tuambianga hiyo ya miguu miwili na tushindano mbili, ndio likuanga the husband. Alafu ingine ndio bibi. Ati aziko hivyo? Mimi nashuku mwalimu. Mlituficha vitu mingi sana. Anyway, wewe kuwa na wakati mwema. Kuwa na wakati mwema kabisa. Okay, Avogadro's constant. Pi r square. Area of a triangle. Okay, bye.